ndugu zangu wa Kilifi. Kwa kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuweza kuweka hai, kuweza kuwezesha kufanya kampeni zetu kwa amani. Mpaka hivi sasa tumeweza kuibuka washindi. Nikiwa hapa nataka kuwashukuru sana familia yangu, nataka kuwashukuru sana zaidi sana watu wa Kilifi kwa imani walionayo juu yangu kwa kuniregesha kwa mara ya tatu. Hilo ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi nawashukuru watu wa Kilifi na Mwenyezi Mungu azidi kuibariki Kilifi yetu. Kitu nataka kusema ni kwamba kwa imani ile mlionipa, nataka kuambia watu wa Kilifi, nitatumia uwezo wangu, akili yangu, maarifa nilionayo kuona ya kwamba ile kazi mlionipa ya kuona ya kwamba watu wa Kilifi wamepata haki yao na pesa zao zimekuja nyumbani sawa sawa, nitafanya bidii hiyo na nitaitekeleza kwa mujibu wa vile ambavyo nyinyi mlivyonikabidhi mamlaka haya ya kuwa serikali. Na mwisho pia vile vile kuweza kuwapatia kongole wenzangu, hususan dadangu Beyu na ndugu yangu Gideon Mungaro, kwa sababu tulikuwa timu moja na tumetembea pamoja, tumeweza kutembea kaunti nzima na tumeweza kuona watu wote ndani ya Kilifi. Tuna imani safari hii ya kwamba Kilifi yetu imepata kiongozi ambaye ataweza kuiendeleza mbele. Kwa haya machache au mengi, asante sana Mwenyezi Mungu. God bless Kilifi. God bless us all. Now, it is my humble pleasure to invite the governor 003 of Kilifi County, Gideon Maisha.